Naam, mpenzi mtazamaji, as you can see tuko live pale Ofoni TV. Naitwa Yusufu, nita Yusufu na nikiwa kwa pitapita zangu hapa Reelwiz. Nimepata TV na comedian fulani anajita Gamoniki. Kuna pale YouTube channel, unaenda hit subscribe, anajita Moniki comedian. Sasa leo, as you can see, nimekuja na SGR, imenitolea pale hivi Reelwiz, nimepata na huyu comedian hapa. Unaona anafanya ucheshi hapa kidogo kidogo, anapiga press up wezi kidogo kidogo. Nataka kumuuliza maswali kuhusiana na hii BBI, the Building Bridges Initiative. Habari yako Mwaniki? Poa poa sana. Mimi naitwa Yusufu kutoka Ofoni TV. Tumekuwa tukihanga utuku tukiuliza watu kuhusiana na hii BBI. Wewe unaona aje BBI? According to me, kwanza siwache nisalimie watu wawili wawili watatu. Wasalimie, salimie. Naweza pita na nyanyangu akiwa home. Naweza salimia Shiru mpenda kula fare. Pia naweza salimia aunt yangu akiwa anauza jaba huko home. Na naweza salimia ule mchawi mwenye aliroga mbuzi Yesu ikakufa. Okay, hapo kukula fare usisahau na karo, sawa? Sawa sawa, karo pia namsalimia. Wewe unaonaje kuhusiana na hii BBI? BBI? According to me, the Mbukungo of treaty which was made by Nikunzi people of South Africa, according to Bandu's migration, the BBI was to be the treaty between the Ethiopians and the Maji Maji rebellion. You know the Shikwekwe of the Nikunzi in South Africa, the treaty was to make sure that the Mangos, which was to be traveled from Kitui to the Kisii, to be secured. But to me, the treaty was not fair. According to BBI, chapter 9, verse 2. Chapter 9, verse 2 of the BBI? Yes. According to Egyptian, the pharaohs, the pharaohs was to be introduced to Kisii during the resistance. You see? Yeah. So for me, according to me, the BBI is to make sure that the food and the other stuffs like jaba and cake to be introduced and to be secured. Yeah. Yes, in Africa and also in mostly here in Kenya. Okay. That's good. And according to you, what does this BBI mean? BBI? Yeah. Actually, me, I don't know the meaning of BBI. Yeah. But according to me, yeah, BBI, it's the BB's, Beatrice, Bombo Clutch, BBI, Beatrice Bombo Clutch Initiative. Beatrice Bombo Clutch Initiative, yes, wow. Yes, wow, wow, wow. According to the Rastafarians of the Ethiopian Magda, Elasalas. Elasalas, yes. Ya Rastafarian, yeah. Yeah, yeah, no, najua hapa, mimi nilikuwa nafanya zoezi hapa hivi. As you can see, mimi ni msanii na pia mimi ukimbia nafanya nafanya na pikondo. So, according to me, you can excuse me. So kidogo kidogo hapo umesema wewe ni msanii. Wewe ni msanii? Mimi ni msanii. Pale tunaweza pata kuna channel ama? Iko channel. Inajiita Mwaniki Ofoni. Oh, so people wenye wanawatch live Ofoni TV niwaambiaje? Wa subscribe. Wa subscribe na wa share TV. Wa support hiyo kijana. Hata pia naweza naona naona. Unaona venye nimekonda lakini zoezi. Ni zoezi. Na unajua ukiona akili wewe zinaona mwili. Okay, natukimalizia. Unaona aje tukimalizia na Tank Twister. Tank Twister. Yeah. Tank Twister ni kipindu ulimi. Tank Twister kwa Kiswahili inaitwa kipindu ulimi. Kipindu ulimi. Mimi nimesoma bana. Mimi msanii. Hata unaona saa hii hii reel nimetoka nayo coast. Nimetoka huko nakimbianga naenda coast alafu na kama. So mimi pia mimi mzoeni bana. Kuna mimi kipindu ulimi nakitambua bana. Oh. Kipindu ulimi naona tuzungumzie swala gani? Unataka useme haya maneno nyuma yangu? Haina noma. Nini kikusikitishacho? Adi? Nini kikusikitishacho? Nini kikusikitishacho? Nini kikusikitishacho? Nini kikusikitishacho? Oh, sawa. Sawa, asante. Tutapatana? Wazi, wazi, wazi. Acha mimi nielewe zangu. Poa, poa.